kama kuwa Muislamu ndio boss wake wampende ama. Okay, nitakujibu. At first hiyo ilikuwa ni intention, umeona? Na hiyo kukuwa hivyo intention, nikakuja nikona sijui kunena maneno ya Kiarabu. Sasa nikiulizwa nitajibu vipi? Umeona? So ndio nikaanza kusoma madrasa. Alafu sasa unaonanga ukianza kukula kitu like unaitest kama ni tamu, unaendeleanga kukula. So hivyo ndio wenye pia mimi nimeichukulia, iko tu sawa na mimi. At first ilikuwa ni kuimpress, lakini saizi iko sawa. So wewe saizi uko sawa kwa Muislamu, na saizi wanakufanyia kila kitu yenye hawako wanafanyia before. Okay, mimi saizi mimi Lebanon, nilikuwa Saudi before. I know those people. Yani nafika hivi wanaanza kukuliza, "Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?" Sometimes ukuambia